Mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa serikali imeweza kutangaza curfew ya ghafla kuanzia masaa ya usiku hadi asubuhi maeneo haya makuu kuanzia siku hii. Mvutano umewakumba wa Kenya katika maeneo kadhaa ya nchi ambayo yanakumbwa na mashambulizi ya ujambazi. Raia wengi na maafisa wa polisi wamepoteza maisha kutokana na ongezeko la visa vya majambazi katika eneo la North Rift na maeneo mengine nchini Kenya. Nikinukuu chapisho, serikali imetangaza amri ya kutotoka nje kwa mwezi mzima katika baadhi ya maeneo ya eneo la North Rift kufuatia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Amri hiyo ya kutotoka nje kuanzia jioni hadi alfajiri ambayo itaanza kutekelezwa Jumanne Februari 14 itatoa nafasi kwa operesheni kubwa ya usalama kutuliza eneo ambalo limeshuhudia kuongezeka kwa ujambazi, sehemu ya ripoti hiyo ilisema. Kwa hivyo serikali imeamua kuchukua hatua kali kwa mashambulizi ya majambazi na kuhakikisha kwamba usalama unarejea katika nchi yetu ya Kenya. Wakenya wanatarajia mema. Kuna maeneo kadhaa watu hawawezi kwenda kwa uhuru kutokana na hofu ya kushambuliwa. Nikirejelea chapisho la Capital FM Kenya linasema, Nairobi, Kenya, Feb 14, the government has declared a month-long curfew in parts of the North Rift region following increased cases of insecurity in the area. The dusk to dawn curfew, which takes effect Tuesday, February 14, will pave way for a major security operation to pacify the area that has witnessed a rise in banditry. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani amri hiyo ya kutotoka nje wakati wa usiku katika maeneo hayo yataweza kupunguza shambulizi? Nijuze maoni yako kupitia comment section chini ya video hii ili kushiriki nasi.